Postar. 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 Ah, Rul. Assalamu alaikum. Alaykum assalam. Salam, Abella. Bwana ustazi, mimi na tatizo moja. Tatizo gani? Shemeji yako sijua. Shemeji yangu mimi? Shemeji yako wewe ndio. Majuma? Ndio. Nimetoka zangu kazini, nimekuta kaya koroga. Koroga ni nini? Kachukua ugoro, basi yani kelele nzima, wanamgulia ni kelele, wanampiga makelele. Ugoro wa mtu wapi? Kwa kwa jamaa fulani hivi si yani. Kwa nini nimemkuta hapo naye ndani jamaa? Ugoro wa nini? Kumkuta naye yani yuko naye ndani jamaa akasema kaja kumoze ugoro. Basi ndio 200. Basi kitanda chote kimefurugika na dayo 200. Kitanda kwa mbona sadini 200. Kitanda ndio. Kwa ugoro wa. Eh, usiniambie wana mimi. Sasa lako wewe. Unakumbuka juzi nilipokopesha simu yangu ulizungusha siku ngapi? Ndio nakumbuka. Ulizungusha siku tano. Utano. Ndio. Uliniambia siku ngapi? Masaa 20 ngapi? Masaa 22. 22. Ndio. Ulijana masaa 24. Ah, siku ngapi? Ah, mimi sasa nimekopesha. Sasa mwamini ikiwa siku moja mwamini. Mimi basi nisaidie basi na shida mtu wangu. Wewe nenda mara kadhaa. Kadafute msaada kwa wengine sio kwangu mimi tena. Basi naacha bondi. Na kitu ya nje ya bondi. Mimi naacha 3000 bondi nisaidie 200. 3000. Kwa shingapi? 200. Ndio. Nisaidie basi ustazi, nisaidie. Kama nana basi nacho. Nisaidie. Nishingapi? Isi 1000. Nishingapi? 2000. Jumla? 2000. Nisaidie basi, nisaidie, nisaidie. Basi makele kibao kule mpaka nasindika mtu wangu. Nisaidie basi 200. Mimi ndio chakike. Ustazi nisaidie mtu wangu kule makele basi jamaa anapigana na msumbua. Ona miera kibao ni msumbua. Sema nini? Au basi. Ah, 200. Mchao.